Let me say this. The unfortunate thing is that when women are bidding for work and there is a women company. Waziri wa uchukuzi Kipchumba Murkomen hileo amekemea vikali visa vya ubaguzi kwa wanawake wanaofanya kazi ya uhadisi hapa nchini. There's always this attitude that the most important road, the most stronger road. Kulingana na waziri huyu, wanawake wanadharauliwa na kubaguliwa na baadhi ya wanakadarasi hapa nchini. Road, the most visible road should be given to a man, and the ones in Vichochoro should be given to a woman. Kipchumba Murkomen anadai kuwa wanawake hapa nchini wananyimwa kadarasi za ujenzi wa barabara bora zaidi. This level of discrimination against the women must stop. Waziri huyu ameyasema haya baada ya kukutana na wanawake wanaofanya kazi ya uhadisi na ujenzi wa barabara. Let women compete like every other person. Kipchumba Murkomen anataka ubaguzi dhidi ya wanawake kusitizwa na kumalizwa mara moja.